Funga kazi haya, wauzaji wa magari mjini Mombasa wameandamana kupinga mabadiliko ya hivi karibuni katika mfumo wa mamlaka ya kitaifa ya uchukuzi na usalama barabarani NTSA pamoja na utekelezaji wa kanuni zinazosimamia matumizi ya nambari za usajili za wafanyabiashara wa magari, wakisema hatua hizo zimevuruga shughuli zao na kuathiri biashara katika sekta hiyo nzima. Wafanyabiashara hao wametaka mamlaka ya NTSA kuangazia upya utekelezaji wa sheria hiyo mpya. Chama cha wafanyabiashara huru wa magari kiliandaa maandamano mjini Mombasa kupinga mabadiliko katika mfumo wa mamlaka ya NTSA kutokana na utekelezwaji wa sheria mpya ambayo imevuruga na kuathiri biashara zao. NTSA walitu license, wakaja kuinspect ofisi zetu, wakasema tuwe na waajiriwa kama 5, tukafanya county government hizo vitu zote, wakatupia license. Then all of a sudden on 11th April waka change system, ikawa ukitengeneza movement register ya driver lazima uweke import entry, na hiyo system inakwambia import entry na importer. Kwa hivyo wewe ikiwa umeleta gari yako na imeallocatiwa namba, huwezi tumia KD ukapeleka kama Nairobi ama mahali popote. Kwa sababu gani? Wewe huna dealers license. Sisi independent dealers na deal na customers tofauti. We are duly licensed through Traffic Act 443 section 23. Sisi tunaona tumeonewa kwa sababu wamechange katika system hiyo 11th April 2026 bila kutuconsult. Wametulicense, tumetumia pesa nyingi, sa insurance, kulipa staff na kulipa office, lakini hawakutuconsult. Hata kwa website yao hawakuweka memo ya kuonyesha tutachange. Mwenyekiti wa chama hicho Matthew Katili akitaka kuwepo kwa mkutano wa mashauriano na mamlaka ya usafiri na usalama barabarani ili kupata suluhisho la mvutano uliopo kuhusu utoaji wa namba za usajili za KD na mabadiliko ya hivi karibuni katika mfumo wa mamlaka hiyo. Tunaomba serikali na government pamoja watuone imani na huruma, tuweze kufanya kazi kama vile tulikuwa tukifanya miaka yote za nyuma. Ni nini ndatokea katika hii Kenya na ni kitu gani inaendelea katika hizo ofisi za NTSA? Tunaomba kujua kupitia kwa chairman wa NTSA Khatib akuja tueleze kinagaubaga ni kitu gani kinachoendelea. Chama hicho kinataka kuwepo kwa kanuni jumuishi zaidi kwa biashara za uuzaji wa magari, wakilalamikia kubadilishwa ghafla kwa mifumo licha ya kuwa na leseni zinazohitajika, hatua ambayo wamesema inadhoofisha ukuaji wa biashara na uwekezaji. Have created operational challenges that have profoundly disrupted our business operations. Particularly the independent dealers, the ripple effects of this matter has completely derailed our operations. Registered as ni NTSA. Na tunashangaa sana wale ambao wameturegister alafu pia wao wanaita sheria zingine za kututoa kwa kazi. Sisi we are hustlers. Tunapata mapato kidogo. Hiyo mapato kidogo tunalipia license na tunakuwa na zinatusaidia kufanya biashara. Kama hata mwaka haijaisha tumerenew license on January. Ikifika April zimekuwa revoked. Sasa tutafanya kazi aje? Unafinyilia hustlers, unafinyilia wale watu wako na mapato kidogo na unaumiza biashara za watu zaidi ya 50,000. Wale watu, ile familia zenye ziko na hao watu nyingi sana. Hizi KD zinalisha watu wengi sana. So tunaomba NTSA watusikize na wasikie kilio yetu na watufungulie tuendelee kufanya biashara. Sebastian Maria, Undugu TV.